Mnaendelea vizuri? Mimi nimefurahi, nimeona kazi imerudi vizuri tano. Na mimi ni promise mkasema na mimi tukiwaweka mahali mtaangalia hiyo area. Kwa hiyo vile tumetengeneza hii stage, tafadhali muilinde tu vizuri. Na sisi tumesema wa number one priority sasa ni kuwapa security. Na ukweli mimi nataka hii county na specifically hii town yetu, hii city ya Nakuru iwe 24 hour economy. Na haiwezi fika hapo kama security sio mzuri. Kwa hivyo lazima tufanye more lighting, tufanye more security, tuanze kuongeza masaa ya biashara. So that na nini niweze to make something niweze kulea watoto. Kwa hivyo mimi nawashukuru, ninawapenda sana, nilikuja tu kuona vile kazi inaendelea. Si kazi at least tunaona tunachapa. Na tutaendelea kuchapa kabisa so that kazi ndio itaongea. Sawa sawa? Mnaendelea vizuri. Na wamama na wazee, kwa hivyo kila mtu wako hapa. Mnajua, sikiza kidogo. Nilisema tu dakika kama 30 minutes or 1 hour ago, nikawaambia niitieni watu nikuje tufungue hiyo stage. Kwa hivyo nilijua tutakuwa watu watano wa sita hivi hapa. Sasa nikiangalia naona tuko sawa, si ndio? But wacha niwaambie, wakati tulikuwaga tukifanya campaigns, nakumbuka tulisimama sana pale. Si mnajua tu hivyo? Na every time nilikuwa naangalia upande huu naona hii stage. Naona yenyewe haikai sawa, si ndio? Kwa sababu sisi ni city na hii ni entry ya city, lazima tuwe na sura safi. Si ndio hiyo? So based on that, tukasema tutengeneze haraka haraka. Nimefurahia sana na nimeongea na chairman wangu hapa wa matatu, who is also the chairman wa Nakuru City Board. Tukasema to make sure hakuna sako yenye ilikuwa hapa kabla tuanze kutengeneza. Yenye itawachwa nje. Hapo tuelewane. Sawa sawa. So everybody who was here, Kamagera bado pia mko huko ndani, si ndio? Ni watoto wetu, si ndio? Unajua ukiwa haya, sikiza sikiza. Ukiwa mama una watoto wengi. Na kila mtoto ni wako. Na sasa kuzua reform, si lazima tuwashikilie? Si tuwashikilie? Na kwa sababu lazima pia watoto wao wakule, lazima tuwasaidie waweze kufanya kazi. Kwa hivyo nitakutana na nyinyi next week. Sikizani, sikizani. Tutakutana next week, tupangane so that pia muwe official, lakini msikazi wenye wanajaribu kuingia kwa matatu, muwe soft. Nyinyi mnaweza kuwa soft? Mkuwe soft kidogo. Na wale wenye wanaleta ukora mnafukuza. Hatutaki maneno ya ukora hii town. Sawa sawa. So msijali, tuko pamoja. Your interest ziko kwa roho yangu. When I was campaigning na nikaambia chair na watu wa matatu nitawarudisha town, wengi hawakuniamini. By the way, juzi nimetembea, huwa natembea tu hivi kidogo kuona. Na mimi nimeona town imejaa watu sana. Nikasema vibrancy ya Nakuru town imerudi. Si ndio hiyo? Kwa sababu ya kurudisha matatu, biashara zingine sasa zimepiga. I'm sure hata hawa ukiwauliza, maduka sasa watu wananunua. Wenye wako na hoteli, watu wanakunywa chai. Wenye wanapika chai huku wanauza more. So town ikiwa na economy inaendelea vizuri, see, that is what we want. The only thing nimeshika kabisa ni maneno ya security. Nitakaa chini na county commander na security team, county commissioner and all that. We must bring order to Nakuru town. Sawa sawa. Kwa hivyo tutapambana kabisa na wakora. There is zero tolerance ya crime hapa Nakuru. Sawa. Mumeona barabara tumeweka. Unajua watu wengi wanasema oh it's so dark. Nilipoingia nilikuta ikiwa dark. Sio mimi nimejenga Nakuru, silikuwa na wengine before me. Kwani nimeikuja nayo na bag? Silikuwa. Lakini nimeweka bataa na kuanzia, nimeambiwa hapa na CC wa barabara. Wa nini? CEO, mnasema by Monday. We need the lights. Kwa hivyo mimi nimefurahi, watu wa matatu, endeleeni na hiyo kazi mzuri mnafanya. Sako, tumechua zimerudi hapa. Na unajua ukiangalia hii small section hivi, mnaniambia inasavu watu kama 1,300 in a day. Kabisa hiyo imebeba economy ya city yetu. So mimi na waheshimu,
na washukuru na wapenda na nitakaa chini na polisi niwaambie kama sio wakora muache, si ndio? So wale lakini sikizeni, tuwatafutia uniform so that wakiwaona na muko na uniform mnakaa legit, si ndio? Kwa hivyo asante sana, kazi tunaendelea kuchapa. Haya, sikiza. Kazi tunaendelea kuchapa, sawa? Na mimi nilisema round hii tunafanya kazi bila kelele, wacha kazi iongee. Si mnaona kazi inaongea? Na mimi pia nataka kuwauliza kwa heshima, mnishikilie huyu MCA wangu hapa. Mshikilie Fadhili, because Fadhili tunafanya kazi vizuri sana pamoja. Na unajua ukienda, unajua nyinyi pia watu wa biashara, mmekuwa kama watu wa Nakuru County. Every time muna change MCA. Tamu ya kwanza tulikuwa na Kuria. Tamu ya pili kulikuwa mwingine. Sasa ya tatu tena Fadhili. Tafadhali round hii mrudisheni kazi ionekane. Si ndio hiyo? Alafu nikimalizia. Unajua hawa watoto wangu lazima nishikilie kabisa. Hauwezi kuwa kiongozi na hausaidii kuleta juu wale uko na wao. You know? Na mimi pia niwaambie, hata hii kiti ya governor, nyinyi kama county, every time munasukuma. Lakini round hii najua tutakuwa na tamu mbili kwa kazi itaongea. Si ndio? Kwa hivyo itakuwa 10 express, si ndio hiyo? Na Napo sawa. Sasa, ndio.